wakati ambapo mambo kama haya yanajitokeza. Christine Nguku ambaye ni naibu mkurugenzi wa baraza la wanahabari humu nchini chini ya kitengo cha mafunzo kwa wanahabari. Baada ya kuchaguliwa kama naibu kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate, Seneta wa Kilifi Stuart Madzayo sasa anasema kuwa eneo la Pwani lipo nyuma ya chama cha ODM na kuwa haina haja ya kuanzisha vyama vingine. Katika mahojiano na ripota wetu Tobias Chanji, Madzayo vilevile ameelezea uhusiano kati yake na viongozi wa muungano wa Kenya Moja. Na hatua ya chama cha ODM kumtimua aliyekuwa naibu wa wachache katika bunge la Seneti Cleophas Malala bila shaka imeibua joto la kisiasa katika vyama tanzu vya ule muungano ulikuwa ukijulikana kama NASA, vyama hivi vikiwa vyama vya ANC, Ford Kenya na vilevile Wiper. Lakini seneta ambaye anachukua wadhifa huo sasa ni Stuart Madzayo ambaye ni seneta wa kaunti ya Kilifi, na tuko naye hapa tu kutuelezea labda matarajio yake na kazi hii, ikiwa alikuwa ametarajia kuwa huenda akapata kazi hii wadhifa huu. Kitu cha kwanza nataka kukiweka kinaga ubaga ni kwamba sikutarajia hata kidogo ya kwamba itafika wakati nitaserve katika hiyo position. Lakini kama mnavyojua taratibu za bunge vile zinavyokwenda ni kwamba kiwa kuna nia ya kubadilisha uongozi, hakuna mtu anabanduliwa bali kuambiwa kaa kando, keti kando ili mwingine apate kufanya hiyo kazi. Na hilo ni jukumu la chama. Na sasa kama vile sisi tuko katika vyama, tukijua tuko ndani ya NASA, wale maseneta wa NASA waliweza kukutana na wakajadiliana na wakaona kuna haja ya kugeuza naibu wa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Na hapo watu hupiga kura. Wale maseneta walioko pale hupiga kura, maseneta wote. Kwa hiyo kama wewe umepewa mwaliko ufike ya kwamba tunataka kufanya mkutano na mjadala tutakaoongea ni huu, ni jukumu lako wewe kama seneta kwenda kwa huo mkutano na kuweza ukileta kama apology ama ukisema nisameheni jamani, nitakuwa sitakuwa na nafasi kwa sababu nitakuwa na shughuli zingine, hiyo ni sawa, ni haki yako. Lakini ikiwa una nafasi basi unafika kwa ule mkutano na wewe unajionea, na wewe pia utakuwa utapewa nafasi ya kuongea na utapiga kura yako. Ya? Kwa sasa ajenda yako ni ipi? Na mimi nataka kueleza ya kwamba hiyo yalitendeka na si mara ya kwanza ndani ya bunge la Senate kutendeka kitendo kama hicho. Ndugu yangu Moses Masika Wetangula alikuwa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge. Tuliona aliweza pia kuambiwa kae kando, alafu wakili James Orengo akachukua wadhifa ule. Hakukutokea sababu zote za kusema kwamba kuna kuwa na mapigano ama shida ama nini ama fujo, haikuwa hiyo. Na hakuna mtu yote aliweza kutamka akasema ya kwamba ilikuwa si kisheria ama si haki. Mambo hayo yanafanywa, yanatekelezwa ndani ya bunge la Senate. Si mambo ya kwamba hati yanachukuliwa na tupwa nje kwa vyama. Hatu wanaanza kugongana chama cha ODM, kinagongana na Wiper, kinagongana sijui na Jubilee, kinagongana na Jubilee wenyewe pia wakitaka kufanya mageuzi katika chama chao, wanafanya. Hakuna mlalamiko wote, hakuna mshikamano wote ambao unaambiwa, si kila siku tunaona. Bila shaka mtazamaji, hao ni mahojiano na Tobias Chanji pamoja na naibu kinara wa walio wachache katika